Yoshimiani sise, usinite bebtela, Yoshimiani tafadhali. Yoshimiani vini. Zimera si yuko huko, ni nini shida yako? Even into this channel, hello for those who are not new. Continue watching. Today, I'm back again with another banger, or should I say another video. Don't forgive me for this hairstyle. So guys, don't forget to subscribe. We are on the road to 10,000 subscribers. 10,000 subscribers. So guys, subscribe. Wewe mwenye unaona hii video, wewe, you, I'm talking to you, wewe, unaona na usubscribe. Acha hizo man, acha hizo, subscribe. Guys, today I'm dropping a new banger and I'm going to be calling my best friend babe for 24 hours. I want to see his reaction. Araka sirikanga araka. So nataka kuona venye ata behave nikimuita babe. You know, like always ita best friend yako chali ati babe na si chali yako. Unajua venye inakuanga weird. Let's go. Acha tuende tuone venye ata behave. Let's go. Sasa ndio sasa mimi. Eh. Bee. Bee, mimi kwa ngapi? Mimi na mimi kwa nini? Bee, mimi sijasema kitu kama bee.
Thank you.